is Mercy versus Flora. Now you can start. Shingo imewekwa nini? Aha. Angalia sasa. Kwa kushana sitaumizana. Hiyo ndo sasa pesa inaenda kwa hiyo mama. Naona. Basi siweke mi ya mtu. Flora pia wewe unaweza weka. Akimwachilia si atatoka haraka, na akitoka ni sasa anang'ang'ana amweke miguu katikati. Basi yeka ataka ni mmoja hapo. Haya, basi ameweka mmoja, nyang'ana nyang'ani naye weke huyo mwingine. Wewe nawe nani Flora, si mtoe mkuu bana. Lola. Pia mzee shingo bana. Asalenda. Asalende. Wasi ni nyonge mimi. Naambia mbosi mnapumzika basi. Hata hata mguu. Si utoe mguu wewe nawe nani kasana bana, hiyo mguu atatoa bana. Pinya mzee kwa shingo. Amesema nisimuze shingo. Ah, si unafinya hii side nyingine, si eti ni hapa mbele. Bebe mtu bana. Beba mtu. Huyu abebe kwa klasima. Na mimi mmoja wewe si.
toa mguu, toa mguu bana. Toa mguu. Flora. Wewe unajua uko juu lakini hakuna kitu unafanya. Serious, uko na opportunity ya kutoa mguu ama kumbeba juu hapo atilie. Nimbebe. Eh. Anza kuinuka na magoti. Hapana. Hata kuvali. Ah, ubale nimenini. Ubale. Mjui ikienda 15 minutes mtakuwa mmejitokesha tumbure. Umazu ya nani ya kapa kapa mino punda waka kumbeba hapa. Mungu wanga meukamata. Pia we masi unaweza geuka na side. Jaribu ugeuke na side umweke tu. Nani amechoka? Sisi Mungu huyu anaema sana hapa. Imagine 15 minutes naelekea na hakuna kitu inafanyika. Ingisha si itakuwa ni draw. Basi umee kwa mungu wangu. Basi finya shingo sasa basi. Iyo nafasi umempea hivo. Sikumbali ya kuweka katikati. We nawe Flora jimweke. Basi usiye kwa katikati. Yo katikati siitake kabisa. Aya njigeuze umweke juu. Ukwe juu wewe. Ndo umweke vizuri katikati. Ah, unasonga songa tu na side. Unapo mtu mkubwa kukuliko amekulalia masaa yote. Nakwambia wapa. 15 minutes over. Bado. Imagine mnapumzika. So, bosi haoni any movement kwa video. Eh, usiniumize kichwa mimi. No. Usiniumize kichwa mimi. Ngangana unjitoe hapo chini basi masi. Usiwezi mwinua hapo huyu. Songa tu na side. Huyu atoki hapo huyu. Mujue ni 10 minutes, baki 5. Mujue ni 10 sasa, baki 5.
Unapumzika? Basi songa na upande. Umtoe chini, umwangushe chini. Uwezi anguka chini, atumia nguvu zote huyu. Usicheze, amekula sima na samaki bwana. Akija. Naomena akija training. Ana nguvu hapa. Mimi basi hata imagine ziko na nguvu. Hata imekushikilia tu vizuri. Masi bado uko na chance. Songa tu. Basi unaendelea na kung'ang'ana by the way. Ng'ang'ana. Ona usicheze na mwili wa ugali na omena bana. Hey. Lala. Muoneshe ugali na omena si bure nawe. Ugali na omena zinatukalia chapati. Muoneshe si zambure. At least umwangushe pia wewe hivi. Songa tu na side. Mujue ni 12. 3 minutes. Hey. Achaneni, achaneni, please, achaneni.